Karibu tena ndugu zetu. Leo tunaenda kushare kitu kimoja ambacho ningependa watu wengine tukifahamu. Kuna njia nyingi sana za kufanya piano, especially kwa wale mapianisti. Lakini kuna watu wengine wanatamani kupiga vizuri kinanda, lakini baadhi ya nyimbo zinavyofanywa na watu wengine zinakuwa more advanced, more intermediate. Kwa hiyo mtu anashindwa kufanya. Sasa nimekuletea hii ni kwa ajili ya wale beginners kabisa. Kodi za kawaida ukitaka kupiga wimbo ulioimbwa na Tim Godfrey, unaitwa Nara. Watu wengi wanaofahamu Nara Nara nitaufanya kwenye kiji. Kwa hiyo itakuwa advantage kwa wale ambao wanafanya kiji. Pale mwanzo kimeanza kitu kama Tarudia. Kwa hiyo hiyo release unayosikia nimeiweka mimi, nimeifanya kama effect, kwa hiyo isikupe shida, lakini cha msingi zile chords ziende sawa na vile ambavyo wao wamefanya. Kwa hiyo ukisikia vizuri utagundua kama kuna kitu cha msingi ambacho anakifuata. Na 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 na. Kwa hiyo hiyo ndo melody ya msingi ambayo imefanywa na wale jamaa. Kwa hiyo ukikosea usipofanya hiyo, manake unakuwa huko sawa. Unakuwa huko sawa kwa namna hiyo. Kwa hiyo tunaweza tukafanya tena pale mwanzo. Nafanya one katika first inversion, manake G kama iko hivi, tutasoma baadaye mbele kuhusiana na maswala inversion, lakini tukiwa tumefanya first inversion ya G, manake kama G inashikwa hivi, kwa hiyo hii G naifanya katika one octave higher, kwa hiyo inakuwa octave moja juu, manake naweza nikaanzia hii nikipeleka kule, manake itakuwa hivi. Kwa ndo kitu nimekifanya. Sasa toni ya kwanza inapatikana kwenye hii first inversion, lakini toni ya pili inapatikana katika the root position, kwamba G yenyewe halisi. Kwa hiyo iko yote ni one, lakini kidogo ime tofautiana tu melody kutokana na destination tunaoitafuta sisi. Kwa hiyo hii nimeleweka. Then kwa hiyo tunafanya hii ni 4 ambayo ni C katika first inversion. Kwa hiyo C first inversion. Na katika vitu vingi hapa nimefanya katika inversion zake. Inversion ya kwanza, inversion ya pili. Kwa hiyo ni rahisi kwako kuangalia. Ukisikiliza vizuri, unaweza ukapiga. Then tunarudia. Then anaanza kuimba. Hiyo ilikuwa part ya intro, lakini part 2 ilikuwa ni 1 anapiga 3 lakini huku 1/3. Kwa hiyo mwanangu nimeifanya kama suspended tu. Hapa mwisho nimemalizia na dominant 7th ambayo nadhani sio ngumu, tutajifunza huko mbele pia. Natamani kufanya introduction ya parts ambazo tutazifanya huko mbele katika series ya beginner kujifunza kinanda. Kwa hiyo
piano tutorial series itaandaliwa na nadhani iko mwishoni sasa. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo tutakutana navyo. Kwa hiyo tukitoka 1 3 4 unafanya kile kitu tena. 1 5 diminish 7 kwenye 4 then 1. Kufanya kwa namna nyingine ambayo unaweza ukawa mbunifu mwenyewe, lakini kitu cha msingi ni kulinda melody ambayo wao wameifanya. Kwa hiyo inakuwa like hivyo tu. Kwa hiyo tukitoka kwenye part ya intro nitapiga yote full, nitaunganisha then na ile part ya pili. Part ya mwisho osarirena to Jehovah for he had done so very much for me. Sarirena to Jehovah for he has done so very much for me. So inakuwa rahisi kama namna hiyo. Usisahau kusubscribe channel yetu hapo kama bado hujasubscribe, kwa ajili ya vitu vizuri ambavyo vinakuja mbele ya safari. Kwa hiyo tutakuwa na series, kwa nikuombe kabisa usubscribe channel yetu. Tutakuwa na piano tutorial pamoja na guitar tutorial. Guitar tutorial kwa wale ambao ni beginners kabisa. Toro beginners wanaita. Kwa hiyo kama hujawahi kupiga kinanda kabisa then utajua What is this? Paka siku ya mwisho utaweza kufanya key zote 12. Asante, basi nikutakie wakati mwema. Usisahau kusubscribe channel yetu na kuachia comment yako hapo chini.